tunasherehekea Pasaka kwa kufufuka kwetu Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tazungumzia nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Nini maana ya ufufuo? Nguvu ya ufufuo ni nguvu ambayo inafufua kile kitu ambacho kimekufa, kile kitu ambacho hakiko hai. Ufufuo ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Ufufuo ni nguvu ya Mungu. Hii nguvu ipo, inafufua vile vitu ambavyo vinaonekana havipo, havifai, havifanyi kazi. Haleluya. Nguvu ya Mungu inafufua chochote ambacho kinaonekana hakina uhai. Hii nguvu ipo, na hii nguvu inatembea kwa kila mtu, na inafanya kazi kwa kila mtu. Inafanya kazi kwa namna gani hii nguvu? Inafanya kazi pale endapo mtu amekuwa na kiu, amekuwa na shauku, anatamani kutoka mahali ambapo anapita. Hii nguvu ipo. Ukiitamani, ukialika, hii nguvu ipo. Hii nguvu iliyofufua Yesu kutoka kaburini, hata wewe leo ipo kukufufua. Tamani kufufua kile ambacho kimekufa ndani yako. Unaona kabisa labda kuna ugonjwa ambao umekuwa ni shida, umekuwa ni changamoto. Leo unaenda kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tamani, kuwa na kiu, kuwa na shauku. Hii nguvu inatembea. Hakika utatoka kama ulivyoingia. Haleluya. Ipo nguvu ya Mungu ambayo inafufua vile ambavyo vimekatiwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama walikukatia tamaa kutokana na ugonjwa unaopitia, leo hii nguvu ipo inafufua. Wewe ni kuamini, ni kutengeneza shauku, hii nguvu ipo inatembea. Hutatoka kama ulivyoingia. Tembea na hii nguvu ikafufue biashara, ikafufue uchumi, ikafufue hata yale ambayo walikwisha kupatia tamaa kwamba hayawezekani. Nguvu ya Mungu inafanya kazi. Haleluya. Amen. Pastor alikuwa naomba usomee Mathayo, kitabu cha Mathayo 27 aya ya 62 hadi 66. Tusome Mathayo 27 aya ya 62 hadi 66 tunasoma. Hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari? Nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri. Haleluya. Tumesikia hili neno lilozungumzwa hapa ya kwamba baada ya Yesu kufa kwa kaburini, uliweka ulinzi mkubwa kwenye lile kaburi ili asifufuke tena. Waliweka jiwe, wakaweka maskari, wakaweka ulinzi, wakaweka usalama wa kila namna ili asifufuke. Lakini kwa nguvu ya Mungu Yesu alifufuka tena. Haleluya. Ambaye anaishi sasa, ambaye ndio tunaisherehekea siku ya leo, siku ya Pasaka, ufufuo. Amina. Yesu alifufuka tena. Ni nini ambacho kimekufa ndani yako unaona hakitafufuka? Kuna sentensi moja hapa imenifurahisha. Walikuwa wanamuita Yesu mjanja. Hakika Yesu alikuwa mjanja, lakini aliamua kutii mpaka mauti, kwa sababu alijua ipo nguvu ambayo itamfufua, atakuwa hai tena. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni wajanja pamoja na Kristo. Amina. Kama umeokoka unasikia watu wanakuambia wewe ni mshamba, umekosa kazi ya kufanya, sio. Sisi ni wajanja pamoja na Kristo kwa sababu tunaijua siri. Haleluya. Yesu alifufuka, walimwekea ulinzi mkubwa.
Maaskari walisimama kila upande asije akatoka kaburini, lakini kwa nguvu ya Mungu Yesu alifufuka tena. Na sasa tunaiadhimisha Pasaka, tunaimba haleluya, hakika amefufuka. Amefufuka kweli. Kwa hiyo usikate tamaa. Usione kwamba pale ulipokwama hauwezi kutoka. Tamani nguvu ya Mungu kwa sababu ipo. Hii nguvu iliyomtoa Yesu kaburini ikutoe na wewe leo. Haleluya. Usikate tamaa, nguvu ya Mungu ipo. Ni kutengeneza kiu, kutengeneza shauku. Hautaona kutumbukiwa. Hautaona kuteseka, kwa sababu wakati mwingine tunateswa si kwa ajili ya kwamba si kwa sababu kwamba labda umekosa. Ni wakati ambao tu unapita. Lakini ukitamani nguvu ya Mungu kutoe, unatoka. Usipotamani nguvu utabaki kama ulivyo. Haleluya. Yesu alikuwa mjanja, ametoka kaburini akiwa mzima. Haleluya. Amen. Pia tuone mstari mwingine. Pastor naomba atanisomea Mathayo 28 ule mstari wa 1 na wa 6. Haleluya. Yesu alikuwa mjana na sisi ni wajanja pamoja na Kristo. Mathayo 28 mstari wa 1 na wa 6, Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mstari wa 6, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Amina. Tumeona hapa jinsi ambavyo hawa wanawake walitoka asubuhi na mapema kwenda kuliangalia kaburi. Walipofika kaburini, wakawa wanashangaa, wanalitazama kaburi. Lile kaburi alishuka malaika, akalivingisha lile jiwe, Yesu akatoka mzima. Wale walinzi tumeona hapa, walinzi walipigwa upofu, wakagalagazwa pamoja na virungu vyao na ulinzi wote. Yesu akatoka akiwa mzima, ambaye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Mungu wa majeshi ndio jina lake, na ndiye tunamtukuza hata sasa. Hakika kama kuna kitu ambacho unaona kinakutesa, halika huyu malaika aliyeshuka na kuketi kwenye lile jiwe na kuliviringisha, akaviringisha magonjwa yako. Amina. Aviringishe magonjwa, aviringishe aibu, aviringishe kile ambacho ulikuwa kinakutesa. Haleluya. Ipo nguvu ya kuliviringisha jiwe. Hawa maaskari walijua wako lindoni, lakini lindo liliwashinda. Walipigwa chini. Amina. Kwa hiyo ipo nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye changamoto, ipo nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye magonjwa, ipo nguvu ya Mungu ya kufufua biashara yako, ipo nguvu ya Mungu ya kufufua ndoa yako. Usikate tamaa. Ipo nguvu ya Mungu. Yesu aliyashinda mauti kwa sababu ya hii nguvu. Haleluya. Amen. Pamoja na kukesha pale makaburini, lakini haikusaidia kitu. Bwana wa Bwana aliinuka. Mungu wa miungu alisimama tena. Haleluya. Kwa hiyo usikate tamaa. Ni nini ambacho kinakutesa? Unapita kwenye changamoto gani? Nina ushuhuda mmoja. Nikiwa na changamoto, nilikuwa nashindwa hata kuomba. Nikawa nalia tu. Lakini baada ya kupata hii neema ya wokovu, nikasikia ya kwamba ipo nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi. Maana nilikuwa nikitembea sasa kwa akili zangu, nikitembea kwa kusikiliza ushauri wa watu tofauti. Lakini baada ya kufika hapa, nilikutana na watumishi wa Mungu ambao ni sahihi. Kama ipo nguvu ya Mungu. Kama umeshakwenda kwa waganga umechoka, ruhusu nguvu ya Mungu itembee ndani yako. Nikawa nasubiri kwa Mungu, kwani hiyo nguvu ya Mungu ipoje? Hii nguvu ya Mungu ni nini? Hakika niliendelea kudumu katika kuomba. Siku moja hii nguvu ilishuka kwangu. Haleluya. Siku moja hii nguvu ilishuka kwangu. Yaani sikujua ni nini kilichotokea. Ilikuwa ni kama umeme. Nilisikia kutikiswa. Kutikisika. Yaani sikujua. Lakini kumbe ndio ilikuwa nguvu ya Mungu. Na ndipo ambapo magonjwa yalianza kuondoka moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hii nguvu ya Mungu ipo, inatembea. Hata sasa iko hapa.
tengeneza kiu, shauku yako. Mwambie Mungu nimechoka kuteseka. Ndoa inasumbua, mwambie Mungu nimechoka. Nimechoka hii ndoa. Niondolee hii aibu. Viringisha hii aibu. Watoto wangu wanahangaika, watoto hawasikii, watoto hawaeleweki. Mwambie Mungu niviringishie hii aibu. Sitaki tena hii aibu. Nimechoka kukaa hapa. Hakika hii nguvu inaondolewa. Hii nguvu inaenda kuondoa kila changamoto uliyokuwa nayo. Nimefika hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu na nguvu ya Mungu ambayo inanisaidia kila siku. Nguvu za waganga, mashauri ya huko pembeni tunapewa hayatusaidii chochote. Lakini hii nguvu ya Mungu inafufua kila kilichokufa kwenye maisha yako. Inafufua ndoa, inafufua uchumi. Chochote ambacho unaona kwako hakiwezekani, ipo nguvu ya Mungu. Alika nguvu ya Mungu. Mwambie Mungu, hii nguvu ambayo uliachilia ikamfufua Yesu kaburini, ikanifufue na mimi pamoja na familia yangu. Ikafufua changamoto, ikafufua uchumi. Haleluya. Nguvu ya Mungu ipo, wana wa Mungu, tusiogope. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Yesu amekwisha kutolewa kafara. Tumetembea sehemu nyingi tunaona wanatoa kafara, wanachinja kuku, wanachinja mbuzi, lakini ipo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ukiita hii damu inabadilisha kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto, usiogope. Ita damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Ita damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Tukiwa mahali hapo ukiambiwa ita damu ya Yesu, unaita damu ya Yesu kuanzia kule kwenye familia yako ulikotoka, kwenye nyumba ya baba yako na mama yako. Unaituma damu. Hii damu inasafiri. Hii damu sio kwamba iko sehemu moja. Hii damu inasafiri. Inaenda kila mahali. Haleluya. Tuma damu nyumbani kwenu. Tuma damu kila eneo. Tuma damu kwenye nyumba yako. Tuma damu ya Yesu kwenye biashara yako. Hakika hii damu inabadilisha kila kitu. Damu ya Yesu ina nguvu. Ina nguvu ambayo inaenda kufufua na kusimamisha kila ambacho mliona kabisa hiki hakifai. Au mtu umeshamkatia tamaa ya ugonjwa. Umekatiwa tamaa. Watu wanaona wewe huwezi kupona tena. Ipo nguvu ya damu ya Yesu ambayo inakwenda kubadilisha kila kitu. Umeitwa majina mengi. Yesu yeye aliitwa mjanja. Wewe umeitwa majina mengi. Umeitwa mgonjwa, umeitwa muni, umeitwa mzinzi, lakini ipo nguvu ambayo inakwenda kubadilisha haya majina mabaya ambayo ulikuwa ukiitwa. Umeonekana ufai kwenye familia, wanakudharau. Hebu tamani nguvu ya Yesu. Hii nguvu iliyomfufua Yesu ikafufua na kubadilisha haya mambo. Kuna majina mabaya sana yanayotembea mtaani. Hata kwenye familia ukisema umeokoka wanakudharau, unaye kakosa kazi ya kufanya. Hapana. Ipo nguvu ambayo ukialika ndani yako inakubadilisha na watakuona watu tofauti. Yaani muonekano wako utaonekana. Ni kwa sababu ya hii nguvu. Tamani sana hii nguvu. Nguvu ya ufufuo. Ufufuo ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ambayo inatubadilishia kila kitu. Kutoka kwenye magonjwa kwenda kwenye uzima. Tamani sana hii nguvu. Ni nguvu ambayo hairuhusu hata wachawi hawezi kukusogelea tena. Hata zile madhabahu za ukoo zinakaa mbali, zinajitenga mbali na wewe, kwa sababu ipo nguvu ya Mungu ambayo inabadilisha, ambayo hairuhusu kitu kingine chochote kiingie. Haleluya. Amen. Ni kuruhusu nguvu ya Mungu na kuitia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Yesu alipigwa, alijeruhiwa, alichubuliwa, alimwaga damu kwa ajili yetu. Yeye ndiye aliyefanyika kafara. Yesu ni kafara yetu. Kwa hiyo wanapotoa kafara nyumbani, wewe hakikisha mwenyewe kabisa yupo kafara. Yupo aliyemwaga damu yako. Yupo aliyekufia msalabani. Haleluya. Usikubali kuungana na madhabahu za ukoo. Wakichinja waambie chinjeni, mimi siko huko. Mimi yupo ambaye alikwisha kufanyika kafara kwa ajili yangu. Haleluya. Amen. Usikubali kabisa kushiriki. Ninamshukuru sana babangu wa kiroho. Alinifundisha kitu. Akaniambia wakiwa wanafanya matambiko nyumbani, wakihitaji hela, usitume hela. Ukituma hela, tayari unajiungamanisha tena kwenye matambiko yao. Kwa hiyo kwepa hicho kitu, usiruhusu. Na alinipa ujasiri, akaniambia damu ya Yesu inatosha. Wao wakiwa wanafanya kafara, wakiwa wanafanya matambiko, wewe alika damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Hakika damu ya Yesu inaenda kubadilisha. Hata kile wanachofanya wanaenda wanapunguza nguvu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu. Ile habari ya kutapika tena siku hizi haipo. Haipo. Si kwamba ni mimi nimeweza kufanya waiache, hapana. Ni yale maombi, ni ile kiu yangu
lakini haya mambo tunayofanya sio mambo mazuri. Damu ya Yesu mbona ndio kila kitu? Damu ya Yesu inabadilisha kila kitu. Kwani mimi nilipokuwa nikihangaika na magonjwa, mmesikia tena mimi napiga simu kwamba ninaumwa, niko kitandani nini? Waniambia hapa, nikamwambia basi ni damu ya Yesu. Hizo damu za mbuzi hazisaidii chochote. Ipo damu ya Yesu ambayo inaondoa magonjwa, inaondoa huzuni, inaondoa laana, inaondoa balaa. Tuitumie damu ya Yesu. Ninamshukuru Mungu wamebadilika. Wamebadilika, si kwamba ninaomba sana, lakini nilimwambia Mungu, kumbe hii damu yako ndio damu ambayo sasa hivi tunapaswa kuitumia. Ninatamani basi, maana nimekujua, natamani na familia yangu ikujue. Kwa hiyo taratibu, kidogo familia inatoka. Haleluya. Damu ya Yesu ndio kila kitu. Na unapoituma damu ya Yesu, inaanza kufanya kazi. Sio mpaka upige kelele wewe. Damu inaenda kushughulika kule. Damu inaenda kufanya kazi. Inawabadilisha hata wao. Kidogo anatoka mmoja baada ya mwingine. Haleluya. Ninamtukuza Mungu, mdogo wangu naye ametoka huko. Tukiunganisha nguvu, familia itatoka kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tuithamini sana damu ya Yesu. Tuithamini sana hii nguvu ambayo ilimfufua Yesu. Hakikisha unapotoka hapa uondoke na hii nguvu. Hata unapoenda kusherehekea huko, hakikisha hii nguvu unayo. Usiende ukakimbilia kwenye kumbi za starehe ukaiacha hii nguvu nyuma. Tembea nayo. Unakula pilau lako iandike, ingie kwenye kile chakula, ikafanye kazi kwenye kila eneo la maisha yako. Hakika utamuona Mungu. Vitu vingine hatuhitaji kutumia sana nguvu. Tumepewa damu ya Yesu ndio kila kitu. Tunahangaika sana, lakini endapo utakaa ukatulia, ukaita damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako, hakika unamuona Mungu anabadilisha. Tusiumize vichwa. Damu ya Yesu. Tamani. Tumesikia shuhuda nyingi kupitia damu ya Yesu. Nina kubali 100% kwa sababu nimeiona ikitenda kazi ndani yangu, hata kwenye familia yangu. Kila changamoto itia tu damu ya Yesu. Ukiona nguvu ya maombi inapungua, ukiona hata hamu ya kuja kanisani, unaishiwa hamu, unatamani kuja kanisani lakini unasikia uzito, utamani. Hebu ita hii nguvu. Mwambie Yesu, nahitaji damu yako, nahitaji nguvu zako. Zinitoe hapa. Hakika unatoka. Hakuna kingine chochote cha kututoa kwenye changamoto, kwenye magonjwa, kwenye huzuni. Ni damu ya Yesu peke yake. Maana ndio aliyoimwaga kusafisha na kuondoa kila tatizo ambalo linakabili wanadamu. Amefanyika kafara. Yesu ndiye kafara. Mimi ninajivunia sana. Yesu ni kafara yangu. Niliugua nikachinjiwa mbuzi kama 4, sikupona. Walimwaga damu ya mbuzi, sikupona. Lakini baada ya kupata neema ya wokovu, damu ya Yesu iliondoa kila kitu. Kiurahisi kabisa. Kiurahisi kabisa. Sikutoa hata 10. Unauma, unazidiwa, unapelekwa nyumbani, unachinjiwa mbuzi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Hujapona, ukirudi Dar es Salaam kitandani. Kuna nini? Hakuna chochote. Ni damu ya Yesu ilinivusha. Ni damu ya Yesu ilinitoa. Ni damu ya Yesu ilininua. Ni damu ya Yesu inanibeba mpaka sasa. Ninaipenda sana damu ya Yesu. Maana ilimwagika pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Napenda hata nikishindwa kuomba, ninaitia tu damu ya Yesu mpaka ninasinzia kabisa. Naita damu ya Yesu kwa sababu najua ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Ikinizingira, ikinizunguka, hata mizimu haiwezi kunisogelea, inaniogopa. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ni kila kitu. Alimwaga, sisi unapoita utumie hata nguvu. Utoe pesa, utoe nini? Mbuzi wangapi walinunuliwa kwa shilingi ngapi? Damu ya Yesu ni bure kabisa. Ita damu ya Yesu popote ulipo. Alimwaga kwa ajili yetu. Ilimwagika kwa ajili yetu. Na iko hai hata sasa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipende kupokea ushauri ambao sio sahihi. Ukiwa kwenye changamoto unasikia mambo mengi. Yanazungumzwa mengi. Wewe nenda mahali fulani utapona. Hicho unachokipitia kuna fulani alipona mahali fulani. Sio, mwambie damu ya Yesu ndio kila kitu. Itia damu ya Yesu, usiogope. Hata ukiona unachelewa kupona, usiogope kwa sababu Mungu anafanya kwa wakati wake. Si kama vile unavyohitaji haraka pale Mungu atende. Hapana. Hata ikichukua muda, usiogope, vumilia, utapona. Mimi leo ni mzima. Mbuzi hazikusaidia chochote. Ni damu ya Yesu ndio niponya. Ni nguvu ya Mungu
iliyofufua ule uhai wangu tena nikawa mzima. Maana nilikuwa natembea kama nimekufa. Hueleweki. Yaani mtu mwingine anakuambia hajakuona, kumbe upo, hauonekani, umefichwa. Hebu muamini Yesu leo akaviringisha aibu yako. Muamini Yesu akaviringisha aibu ya familia yako. Muamini Yesu akaondoa magonjwa ambayo yanakusumbua. Muamini Yesu akarekebisha ndoa yako. Muamini Yesu atarekebisha watoto wako. Muamini Yesu atarekebisha hata familia. Hata kama baba ni mlevi, muamini Yesu. Ipo nguvu ambayo inaenda kutoa huko na kurudisha tena kwenye uzima. Haleluya. Kwa hiyo tuipende sana damu ya Yesu. Alichukuliwa pale msalabani ili mimi na wewe tuwe wazima. Kwa hiyo tunapokwenda kinyume, tunakaa muda mrefu kwenye magonjwa. Kumbe kuna kitu rahisi. Lipo jambo rahisi la kututoa, nguvu ya ufufuo. Ukiona kushindwa, ita damu ya Yesu. Ukiona uelewi, ita damu ya Yesu. Kuna wakati ambapo mtu unapita mahali, yani hata hamu ya kuja kanisani unaona, ya nini? Naenda narudi na ugonjwa wangu. Naenda changamoto ziko pale pale. Naenda narudi ndoa ngumu zinaendelea. Kuna kitu ambacho hujakihalalisha. Kuna kitu cha kurekebisha. Ni damu ya Yesu. Ni nguvu ya ufufuo. Nguvu ya Mungu inatenda kazi nyingi sana. Sana sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mwana wa Mungu ulioko hapa, tamani, tengeneza kiu, shauku yako, hakikisha unaondoka na nguvu ya damu ya Yesu mahali hapa. Nguvu ambayo imemfufua Yesu. Leo tunakwenda kusherehekea Pasaka, tunatangaza amefufuka. Amefufuka. Ipo nguvu ambayo imemfufua. Hata wewe unaweza kuambatana nayo. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana.